intimacy tunaangalia ni ukaribu wa akili. Tunakuja intimacy ya tatu, tunaangalia emotional, mental, tunaangalia spiritual intimacy, tunaangalia ukaribu wa kiroho. Ukaribu wa kiroho sasa ni yani lazima muwe mnashirikiana katika ibada, na baadhi ya siku mnafuatana msikitini pamoja, baadhi ya siku mnaenda kwenye makongamano ya kidini ili inaunganisha roho zenu, inaunganisha nyoyo, na baadhi ya ibada muwe mnafanya pamoja, hasa zile za sunna. Hii inaitwa spiritual intimacy. Alafu tunakuja katika intimacy ya 4 sasa. Hii katika sura ya 2 aya 187 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, uhilla lakum laylata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Allah anasema mumehalalishiwa katika usiku wa mwezi wa Ramadhani arrafath kwa wake zenu, hakika hawa wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Allah amejua mlikuwa mnazifanyia khiana nafsi zenu, akawasamehe. Kuanzia sasa bashiruhunna, sasa fanyeni nao mukabala na tafuteni kile ambacho Allah amekiandika kwenu miongoni mwa watoto. Kwa hiyo katika aya hii inatueleza mtaala wa mahusiano ya ndoa. Kwanza Mungu kataja neno arrafath katika tafsiri ya wanazuoni. Hata Ibn Kathir anasema arrafath, neno hili katika Qur'ani limetumika mara 2 tu, tena katika sura Baqara, katika sura ya 187, alafu Mungu akasema tena katika 197. Mungu anasema fala rafath wala fusuq wala jidala fil hajj. Watu ambao wako haji, wamehirimia hija, hawaruhusi kufanya rafath maana yake mazungumzo yale ya kimapenzi, hawaruhusiwi wala kufanya tendo hilo, wala fusuq wala ufasi wala jidal wala migogoro, majadiliano fil hajj. Allah amelitamka mara 2. Kwa hiyo tamko hili arrafath maana yake ni yale maneno ya kimapenzi na vile vitendo. Maana yake ni ile inaitwa romantic talk, na kwa hiyo yale matendo na vile vitendo, matendo na maneno ya kimapenzi arrafath. Alafu Mungu akasema baada ya rafath akaja neno libas. Ndio huu muunganiko ambao nimetoka kuelezea, mumeungana. Alafu Mungu akataja jambo la 3, nini? Mubashara sasa asili yake ni ngozi, maana yake ni kugusana ngozi kwa ngozi. Katika arrafath, libas, mubashara, Mungu katumia tamathali za semi, naita metaphor Kiingereza, au katika huku tunaitwa ni tashbih. Allah hajataka kuainisha, kuliweka wazi, kwa sababu Qur'ani inatumia lugha ya staha, lugha ya heshima kwa mtoto mdogo. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema anisau harthul lakum, sawa, ni shamba. Kwa mtoto hawezi kuelewa nini maana ya shamba, lakini kwa mkubwa tayari unapata picha. Kwa Allah ametumia lugha ya staha arrafath, akataja neno libas, akataja mubashara, sawa. Kwa hiyo huu ni mtaala wa mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo hapa katika physical intimacy, kuunganika kimwili, maana yake sasa ili muungane kimwili, basi utaratibu unatakiwa uwe. Kwanza lazima patikane maneno mazuri, maneno ya upendo, maneno ya huruma, maneno ya uchokozi wa kiupendo. Hatua ya kwanza. Jambo la pili, muungane kweli. Baada ya hapo ndo tunakuja katika lile tendo lenyewe. Ukifanya kinyume na hivyo, kuna kitu kinaitwa marital rape, ubakaji ndani ya ndoa.
ubakaji ndani ya ndoa, kumuingilia mke pasipokuwa na ridhaa yake. Ima ukimwingilia mke kipindi amelala au hajitambui, hapa umefanya ubakaji ndani ya ndoa. Katika nchi ya kwanza kuipasisha sheria hii, Soviet Union, mwaka 1922 walipitisha sheria ubakaji kama huu, mtu anafungwa. Ikaja Sweden, ikaja Amerika, ikaja United Kingdom, zikaja na nchi zetu za Afrika, Kenya, Uganda, kasoro Tanzania. Hii sheria bado haijapasishwa. Marriage arrest, ubakaji ndani ya ndoa. Ukimwingilia mwanamke bila ridhaa yake, hata mkeo, maana yake umembaka. Katika nchi ya Sweden na nchi ya Canada, wewe unapata life imprisonment, unafungwa maisha. Katika nchi nyingine takriban miaka 30 unafungwa kwa kumwingilia mkeo bila ridhaa yake, na inatakiwa free consent. Free consent maana yake yeye mwenyewe aridhike. Kuna kitu kinaitwa criminal intimidation, kumtisha pia. Akienda kusema ameniingilia, nimekubali, lakini alinitisha, unafungwa. Kwa hiyo umwingilie hali ya kuwa ameridhika mwenyewe, free consent, kutoa ile ridhaa ya khiari. Sasa sheria hii katika nchi hizi au dunia imekuja kutunga karne ya 2021. Qur'ani imeshatoa mwongozo ndani ya karne ya 7, kwa maana mwanamke hauruhusiwi kumwingilia bila rafath. Arafath maana yake nini? Unamwandaa kiakili na kihisia. Sasa katika science, kumwingilia mwanamke bila uandalizi huu inaitwa coercion. Coercion maana yake ni ubakaji pia. Sasa madhara yake nini? Ukimwingilia mwanamke bila ridhaa yake au umetumia vitisho, miongoni mwa vitisho, mtaoa mke mwingine. Miongoni mwa vitisho, mtakuwa sikufanyii hivi, vile ni vitisho. Mwanamke atakubali kwa kuwa umemtisha, lakini katika moyo wake utaacha chuki. Utaacha chuki katika moyo wake, kwa sababu hajatoa kwa khiari, free consent, katoa kwa sababu ya shinikizo. Lakini ukianza rafath, yale maneno na vile vitendo vitakupa majibu utayari wake. Miongoni mwa makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya, katika saa moja kuna dakika ngapi? 60, si ndio? Ukifanya mara 24 unapata 1400. Ina maana ndani ya siku moja kuna dakika 1400. Lile tendo la ndoa linafanyika takriban dakika 30. Dakika 30. Tufanye saa nzima. Sawa? Saa nzima maana yake katika 1400 toa dakika 60. Inabaki ngapi? Inabaki ngapi? 300 na ngapi? 340. Sasa hebu angalia. Sasa kweli dakika 340, dakika hizi 60 zinaweza zikazidi nje. Nachokusudia kwamba ufasaha, ufanisi wa tendo la ndoa unafanyika kabla ya pale. Mahusiano nje ya chumba, ulishinda naye vipi? Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anasema eti mwanaume anampiga mkewe mchana, usiku anataka tendo la ndoa. Mtume kashangaa. Sasa tulio baadhi yetu hatuna lugha nzuri, ubabe mwingi, alafu unataka pale awe pate khiari, ushampa maumivu ya nafsi sana. Na ndio maana miongoni mwa sababu wanawake wapendi tendo la ndoa. Na hizo kesi maimamu wanazo. Utakuta wanaume, bana mimi mke wangu kila siku nataka mimi tu. Kwa sababu unaweka maumivu kwenye moyo wake, haweki shauku, hana kumbukumbu nzuri. Sasa anakubali kutenda kwa sababu anajua ni wajibu wako, lakini hayupo na furaha.
Sasa kama ukifuata utaratibu wa aya, arrafath, maneno ya upole, ya upendo, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye